Wetu popote ambapo uko, ningependa kukusalimia wakati wa leo na kukushukuru kwa sababu ya muda wako. Na natumaini Mungu amekuhifadhi, amekulinda na Mungu ni mwaminifu kwa sababu ya mwaka huu ametuweka na ametupanga na ametutayarishia lunch wa maana. Na mchana wa leo ambaye anakupa ujumbe wa leo naitwa Brother Duncan Gitu wa hapa katika Christian Revival Church ambayo iko katika mji wa Nakuru, kaunti ya Nakuru, upande wa Mountain View ama White House, ambayo iko chini ya our Bishop Dr. Charles Marita. Na ningependa pia kupeana nafasi shukrani kwa kupewa hii platform ya kuweza kushia neno la Mungu, na natumaini ya kwamba utabarikiwa. Na hii wiki kutoka Monday kumekuwa na msingi ambao Mungu amepanga ama amegetaka tusikie about taking care of our ears. Kwa sababu mara nyingi sana tumefunzo na tumeelemika. Kwa sababu masikio ndio mlango wa moyo. Kile ambacho unasikia kitaathiri mambo ambayo unafanya ama kitaathiri mambo ambaye ya katika maisha yako. Kwa sababu masikio ndio yanasikia na unasikia kupitia masikio. Tumekuwa tukifunzwa about Romans 10 verse 17 is about hearing faith. Na kila kitu tumekuwa tukiweka msingi katika mambo ya kusikia. Na diposa tumekuwa na hiyo funzo ya kuweza kusema ya kwamba you take care of your ears. Sio kuchukua masikio upeleke hospitali, hapana, ni kusikia kile ambacho unasikia. Unajua kila mtu anakuwa na nini ati sisikiai vizuri, sio hiyo. Unaweza kuwa usikiai vizuri lakini ndani in revelation kuna kile unapata. Unaweza kosa hii masikio ya nje lakini ya ndani hiyo ndio ile ambayo unasikiza nazo. Ile ambayo inakufanya unakuwa na maamuzi. Na hiyo ndio tumekuwa tukifunzwa na watumishi wa Mungu ambao amenitanguliza this week, na naamini ya kwamba tumebarikiwa. Na naamini ya kwamba hata mchana wa leo kuna kile ambacho Mungu amepanga na kuna kile ambacho Mungu anataka sisi tuelewe. Mimi hapa na pale nyumbani, ujue kwamba hapa mahali popote ambapo unatutazamia kwa runinga ama Facebook ama YouTube, ninaamini ya kwamba itakuwa ya msaada kwako. Kwa sababu kila kitu Mungu anaandaa kikuwe kizuri na kikuje in a different ways ama in a different revelation ambayo itaingia kwako na uweze kuielewa na utabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Ningetaka tuangalie about silencing negative on what you hear. Kuna mambo ambayo pia ukisikia wewe unasikiaga tu. Tumekuwa tukisema ya kwamba sio lazima ukuwe unasikia kila kitu. Na pia hata ukisikia hayo mambo huo unayabeba namna gani? Kuna mambo labda umesikia yamekuumiza 2021. Lakini kuna mambo ambayo ningetaka kukuambia tukielimishana ya kwamba unapoyasikia lazima uelewe ya kwamba Yesu yamekuja. Wewe huo unayachukua namna gani? Wewe unaielewa namna gani? Yanaathiri maisha yako namna gani? Kwa sababu shetani ako na anatembea, na diposa Biblia inasema ya kwamba be sober and vigilant. That is 1 Peter 5 verse 8. Be sober and vigilant because your devil who is advisor the devil is looking for someone to devour. Shetani hawezi kukumeza na mambo zingine, anakumezaga na uoga, anakumezea na mambo ambayo ni negative. Kama wewe umehubiriwa mambo wewe utashinda, yeye anakuja anakuletea mambo ati wewe ni bure. So unaposikiza ndio wewe maamuzi yako, wewe huu unaamua namna gani? Hiyo ndio ningetaka tuangalie na ikuwe msingi wetu mchana wa leo kwamba you need to silence, unayapuuza. Yesu umesikia, ingine imekuwa, wewe unasema namna gani? Unaumizwa na, yani wewe unaichukulia namna gani hao maneno ambayo labda umekuwa ukisikia? Maana yake nimeingia. Wewe unaichukulia namna gani? Maana yake ni ya msingi sana. Kwa sababu kuna watu kabisa ni mzuri kabisa, anafanya kila kitu lakini anaharau masikio yake ama anakubalia masikio yake yasikie anything. Lakini pia hata anaposikia pia inamuadhiri, inaanza kumuadhiri. Ni vizuri kujua kwamba ulikula chakula kibaya, ni kweli. Sasa utasema acha nikuve, unaenda unatafuta. Kama ulikula chakula tumbo inasokota, utaenda kutafuta ino, utoe hiyo uchafu. Kuna vitu ambao una silence. Kama iliingia vibaya unazi silence, unachukua dawa ya kuweza kutoa hiyo toxic. Kama kuna kitu kibaya kiliingia kama wazo, unasema hapana, mimi si vile ambao wanasema.
una silence those negative ambayo iliingia kwa masikio. Lazima ujue hiyo njia na uelewe, na tutaelewa kwa maandiko. Tuone, kwa sababu katika hii maisha ambayo tunakaa, lazima tukutane na watu wa kusema hii, wanasema mazuri, wanakufurahia, na pia kuna mengine unapia. Hata wewe unaweza kuwa victim ya kusema na kusema, wengine wanasikia unawaadhiri. So lazima ujichunge, ujue kwamba mimi ningetaka kukua mfano mgani ya kusikia mambo magani haya. Na ningetaka tuangalie katika, tuweke msingi, tuseme tuwe katika maandiko, na hata tusaidia tuone katika Luka 13 mstari wake wa 31, inasema ya kwamba one day, on that very day, some Pharisees came saying to him, "Get out and depart from here, for Herod wants to kill you." And he said to them, "Go tell that fox, behold, I cast out demon and perform cure today and tomorrow, and the third day I shall be perfect." Bwana asifiwe sana. Angalia, huyu ni Bwana Yesu ambaye alikuwa anafanya kazi yake, na alikuwa anajua mandate, alikuwa anajua assignment ambaye Mungu amempa. Lakini alipokuwa anafanya kazi nzuri, kazi ya kuponya, ku cast out the demons, kazi kubwa ambayo watu walikuwa wamekuwa tormented, akifanya vile, Biblia inasema vizuri sana, Wafarisisi wakakuja na wakamwambia, kuna mpango wa kukumaliza. Kuna mahali tumesikia ya kwamba, tumesikia Herode anakuja kukuua. Tunasikia kwamba amepanga vizuri kukuua. Lakini Biblia inasema vizuri sana, akasema enda muambia yule mbweha. You know, kuna vitu ambavyo sometimes ukirudisha itakuwa ni rude. Lakini sio rude, wewe unataka kuchunga masikio yako. Unataka kufanya mambo ambayo yanaadhiri mambo yako, yanaadhiri your assignment with God, unazimamisha. Kuna kitu unaweza rebuke your friend. Unaweza rebuke hata kana kwamba alikuwa anakusaidia na vitabu, hata kana kwamba alikusaidia na school fees, hata kana kwamba, lakini ile mambo ambayo anakuambia yanadumisha imani yako, yanadumisha your progress with God, yanadumisha your service with God. You need to stand firm. Kama vile Yesu alisema, enda uambie mbweha, na ujue akimuita mbweha, ujue huyu ni mfalme. Kuna vitu zingine you need, kana kwamba unajua here we are looking about taking care. Taking care ni kile kitu ambao tulifunza about Proverbs 4:23, you guard your heart. So unaweza guard by your strength, unaweza guard by ujasiri. Kuna watu wengine sasa wanasema, unajua mimi nakuwa mpole sasa, sijui kujipigania. Kuna vitu zingine you need to stand with the word. Hata kana kwamba amesikia, so haikusimamisha the assignment ambayo anajua. Kuna watu kabisa wameumia, wamedidimia, na Mungu alijua kwamba utafika mbali. 2021 umeumia kwa sababu watu wengi walisema, unashindaka tu, unajikokota, hakuna kitu utafanya kanisani, hakuna kitu utafanya kwenye, hakuna hata ukienda kazini, kwa sababu ulisikia wewe ni bure. Wewe unabeba hayo maneno, hata ukitembea kabisa unatembea kama mtu bure. Hata ukitaka kuhurumiwa kwa sababu ulisikia, wewe unajibeba kama mtu bure. Biblia inasema katika Proverbs 23:7, as the man thinketh. Unajua unafikiria kwa nini? Kwa sababu ulisikiza. Mimi siwezi kaa kwa watu ambao wanasema ni bure. No. Hata sitasikiza kama nyinyi ni bure, mimi ninajielewa. I stand up na niende. Hata kama nitaenda miguu na niwache watu wa magari ambao walijiona ni bure, sitaona magari, mimi nitaona moyo wangu. Sitaanza kusikiza kile wataniambia, maana kitaanza kuniadhiri. Nitaanza kukosa kumheshimu Mungu, nitaanza kukosa kutembea na Mungu. So it's good to understand. Yesu akakuja kwa sababu alijua kwamba ako na kazi. Wakati mpendo unajua kazi ambayo Mungu amekuanointia, wakati utajua kazi ambayo Mungu anajua anataka ufanye, wakati utajua your assignment with God, kuna mambo utasilence this year.
Kuna mambo utasema no, nimesikiza mambo mingi sana, no wanda nilihama. Kuna mtu anasema hapana, unajua sasa kulingana na vile corona imepeleka watu, economy inaenda ikienda. So hafadhali uhame. Unaanza kukuta na ndugu ako na imani, lakini kwa sababu kuna mambo alisikia, anaanza kutoka nyumba ya 3 bedroom, anakuambia unaweza kunitafutia 1 bedroom kwa sababu alisikia economy. Ni economy inaisha, lakini sio Mungu ambaye alikuita. So you need to know. Atuwajua sahi hata ukisoma hakuna kazi. Iyo ni kusikia mwenye alisoma, yeye ndiye aliamini na akasikia hivyo. Wewe unajua kwamba hata nikifanya kuna kazi nyingi. Maana Biblia inasema ya kwamba nyumba ya Baba iko na kazi nyingi, wafanya kazi ndio wachache. So italingana wewe umejiweka namna gani. So kama Yesu angekuwa na uoga, kama Yesu angekuwa anasikiza hawa, na hawa alisikiza wakasikia ati kweli Herode anakuja kumuua. Lakini kulingana na vile aliamua, Herode hakuja na hakusimama. So some things ni vile ambavyo unasikiza. You need to cover, to take care of your ears. Lazima ukue na ugangamfu. Heri watu wengine waseme ni maringo ama umeongea vibaya, maana alimwambia mbweha. Na ukiangalia maandiko kabisa, sio matusi alitumia. No. Alijua kuna vitu zingine zinakuja kuharibu. Alitumia maandiko. Ukiangalia vizuri, tukienda katika wimbo ulio bora. Wimbo ulio bora inaitwa aje, Songs of Solomon. Tuangalie hapo. Wimbo ulio bora 2. Songs of Solomon 2. Verse 15, nasema ya kwamba huyu ni Suleimani. Ili muone Yesu ili aitane mboe harijua. Maana hata hapa Suleimani anasema about fox. 2:15 nasema ya kwamba, catch as the foxes, the little foxes that spoil the vine. Tukamatie mboeha, hasa wale wadogo. Alikuwa najua kazi ya mboeha hakuna kitu ingine nafanyaga. Kazi ya mboeha ni kuharibu. Wakati unasikiza mambo zingine, hizo ni mboeha. And you need to understand that kazi ya mboeha ni kuharibu. Hata wakati Suleimani alitumia, mtu alikuwa anaitwa Samson, alitumia mboeha, hakuitumia atizikarime. No, alishika mboeha 300. Sio zikashinjwe, hapana, sio za Christmas, no. It's to destroy the farmers. To destroy the harvest. Aliwatumia na akaunganisha wawili wawili, akawasha moto. So zilifanya, and that's why Yesu alisema, anaambia huyo mboeha, because alikuwa anajua kwamba yeye anafanya kazi nzuri. So wakati unasema, una guard your ears, kuna mambo zingine utasema, waone kama ni maringo. Waone kama ni matusi, lakini it is your stand. Kuna mtu anaweza kuambia pana stone mahaba tukajie, unamwambia siendagi, huyu ajashanuka. Wacha waseme. Waambia pana ninaenda mahali fulani, wacha waseme, huyu hata ni fara. Wacha uitwe fara, lakini masikio yako umechunga. Si uitwe mahali kwa sababu unaenda kupelekwa hivi na hivi ukubali. You need to stand. Na diposa Biblia inasema kwamba tushikieni hawa mabweha. Kuna tu vitu tudogo unakubali masikio yasikie, lakini hao ndio inakuharibu. Hiyo ndio inakupeleka katika dhambi. Hiyo ndio inakupeleka kwa sababu unakosa kushikiwa. Na diposa hapa Biblia nimesema vizuri sana. Inasema tukamatie hawa mabweha. Na diposa Yesu alirifaa Herode kama mbweha, na hakutaka kusikiza. Hata kujua, alijua kwamba, wacha waseme, wengine wakasema, ametusayana, amefanya, hapana, maana hakutaka akuwe distracted. Kuna mambo ambayo tumesikiza sana katika maisha yetu imetufinya. Na wakati utaamua, dada, ndugu, mahali huko, ukose kusikia kila kitu. Na zingine zikikuja, you silence them. Kwa sababu, si alikuja na wakamwambia, maana walikuja, wanasema, bina yasema kwamba, wafarisi, walikuja labda wamejipanga vizuri. Ni watu waheshima, labda walikuja paka na mabodyguard, wanakuja vizuri sana. Anatarajia kitu kizuri. Lakini walipokuja, wanakuja kumpatia habari mbaya. Unaweza kuja watu kwako wanakuja. Umewafanyia vizuri, wamekuja paka na shopping. Wanafurahia, unawapika chai. So wanaanza kusema mambo ingine ni mbaya. Unasahili kusimama. Heri hata hiyo chai umwage. Uwambi hapana, sitasikia hii. Mimi sijajua hivi. Mimi Biblia janifuza hivi. Hata kama zingine watasema, hata kama utafanya hivi kwa sababu umeokoka, kuna mambo utawambia no. Lakini utakuwa entertained ati masiki yako ikuharibu. Pana sifa sana. You need to understand that.
Na diposa ukiangalia katika Matthew. Tuende katika Matthew 4. Tuangalia kwa Biblia. Ili tunapochunga masikio, tumekuwa na hiyo msingi na ile tujue ya kwamba Mungu anataka tuchunge masikio yetu, tuchunge kile ambacho tunasikia. Manake hata Yesu alikuwa hapa duniani na diposa ni mfano wetu. Tunamtazamia yeye. Biblia inasema ya kwamba we look unto the Christ who is the author and the finisher of our faith. So useme hapana mimi sasa unajua nilisikia. Let us go there. Matthew 4 verse 1 inasema hivi. 4 verse 1. Then Jesus was led by the Spirit into the wilderness to be tempted by the devil. And when he had fasted 40 days and 40 nights, afterward he was hungry. Now when the tempter came to him, he said, "If you are the Son of God, command those stones to be bread." Unajua wakati umejifunga, wakati unasema mimi niko, kuna mambo ambayo inakujaga, inakufinyia, unaona kama ni ya ukweli. Na itakuja wakati ambapo uko sawa, itakuja wakati umefinyika, na unaona sema hapa ni Mungu ametumana. Ana hakuna Mungu, yanataka mambo ya semwe, we are convert. Lakini Yesu hapa alisikiza tu, hakuenda mbio, hakumuona kapotea, alisikiza tu, lakini alijua kwamba, yes mambo yako nimesikia, but I'll have to guard. My ears, nimesikia, na imacho, lakini ya ndani, hayata kubali haa maneno. Alisikiza vizuri kabisa, na ni kweli, Biblia sema ni kweli kabisa, alikuwa hungry, alikuwa na njaa, alikuwa na shida kama vile ambayo unatazama uko na shida. Uko na mawazo, vile unasikia ni kweli. Lakini alitaka kutuonesha namna gani, kile ambacho unasikia, lazima ukue unajua pia neno. Because mambo zingine zinataka neno. Alimwambia ni kweli. Lakini lazima ujue, yao mambo yanaingia kwa masikio yako, yametoka kwa nani? Lazima ujue, kwa sababu hayo mambo hata ni vizuri kabisa. Hiyo solution shetani alikuwa anapeana ni mzuri. Alikuwa na kabisa, ulikuwa unatoa mieo, uko na njaa kabisa. Ni sawa, lakini hiyo solution hata kabisa angebadilisha na ikue. Lakini imetoka katika mdomo wa nani? Kile ambacho unasikizaga inatoka katika mdomo ya nani? Wewe ni Mkristo lakini story ambayo unashindana mkipiga na mtu. Ni mtu anamjua Kristo? Ni mtu anajua neno? Anakuingiza nini? Kwa sababu imani huja kwa kusikia. Nini unasikiaga? Ati nampendaga sana unajua kwake naenda kukula supper. Sawa, heri supper ikose lakini inakugaiza. Unajua unasikiza mtu anakuipact ama anakuingiza mambo zingine ambayo zaye ameamini. Unakuta Mkristo alikuwa mzuri lakini amedidimia. Kwa sababu kuna kitu alisikiza. Ati unajua ufurani ya ndiye anatusaidia ni nini? So imani yako itakuwa diverted. No wonder all those years umekuwa na shida. No wonder all those years unaga stand. Lazima you need to stand with your own stand. Useme ya kwamba mimi ni mimi, heri niende njaa lakini mimi sitasikiza hii. Kwa sababu watu wengine wamekuwa wametekiwa advantage kwa sababu unajua huyu anasikia kila kitu. Esau aliuza birthright kwa sababu alisikia. Jacob aliteka masikio kusikia. Huu jamaa kona njaa. Lakini kama agenyamaza hivi na anyamaze, angekuja kupewa supu ya dengu. Wengi tumepewa supu ya dengu. So lakini this year we need to refuse. Tuseme hapana, sitasema kila shida yangu, wacha niambie Mungu singa yangu na Kristo. Niende niombe, nipige magoti. Kuna watu wengine wanategea asikize tu kusikia. And that's why tunasema kusikia ina adhiri sana maisha yetu. Kusikia. And that's why Biblia inasema kwamba Yesu aliposikiza akamwambia imeandikwa. So kuna mambo zingine utazi silence by your word, your confession. Biblia inasema ya kwamba aliwaambia niko hapa masiku matatu na maina nikifanya kile ambacho Mungu amenianzia. Nikifanya, so mambo zingine zikikuja, kuwa na stand yako kusema, I'm here. Sita uziwa uoga, sita ambua nini. Kwa sababu kama Yesu angekuja na angefunga milago na aende. Lakini, aliamua, paka wale ninaamini ya kwamba walienda na ukiona Biblia imeandikwa, folks, hata Herode alijua kabisa ameitwa mboeha. Alijua.
Lakini akasema uyo ambaye ako na ujasiri wa kuniita hivyo hata sitaenda kumshika. So hakuendelea. So kuna mambo zingine nimesema ya kwamba as the man thinketh. Kwa sababu Yesu alijua ya kwamba mimi ni mjasiri na aliyenituma ni mjasiri. So unaponitazama ujue wewe ni mjasiri. Kuna mambo ambayo zikisemwa utakuwa una silence. Uwezi ambao na mtu mimi niende huko kutafuta hiyo kazi. Hakuna haja uende uoge unasema ah wacha hata nilale. Utasema ni yeye wewe ni wewe. Stop. Wewe ndio ulitafuta hiyo kazi. Mimi sio mimi. Wewe unaitwa fulani, mimi naitwa fulani. So mimi nitaoga na niende. Na unapo silence those word ndio inaleta imani na inakomboa imani. Kwa sababu imani huja kwa kusikia. Unaposikia unawakilisha imani yako na unaenda. So mtakutana na huyo ukimwambia unajua nimeandikwa. So utaanza kusema kweli. Mimi sitakuwa nikisikia mambo zote. Utasema kweli. Hata Yesu jioni alikaa na akamaliza kazi. Akaanza labda kujiuliza ako wapi huyo Herode. Hata akaanza kuona hata wenye walikuwa namwambia ni waongo. Kwa sababu walipanga na kuleta habari. Labda hata labda walisikia tu nani akisema lakini wakakimbia haraka. Lazima vitu zingine ujue ya kwamba zimetoka kwa Mungu. Sio mambo yote utatabiriwa tu useme ah nimeona hapa wanaenda na labda ni mambo zake ama mtu ako na vitu yake. Maana Biblia inasema ya kwamba watakuja wengi ambao ni wa uongo. Na wewe umeenda kusikiza mambo yako. Unatoka kabisa kabisa na ulikuwa umeenda kukopa mahali Karoni. Umeenda kusikia Mungu ameniambia, "Eh ni kweli eh. Hiyo pesa yote unapeana. Ukienda nyumbani mnakosana na bwana, iko wapi pesa? Nilienda nikapeana mahali mtu alikuwa anatabiri." Na akasema hapana nitakuwa na akijua kabisa ni Karoni ama ni kitu ulikuwa umeuza upelekea watoto shule unajipata umepigwa na ile kitu ulisikiza. Kuna vitu ambayo tumeumia. Na kusikia tu unapita kuna mambo ambayo nimejifunza sana. Kuna wakati ambapo nilikuwa naenda shule nikapewa pesa 500 nikanunua kiatu ya shule. Nimeenda soko. Nasikia hey, hapa. Wengi mnajua ile karata wanakaa asijui kadi tatu farasi tafuta. Mimi nikasikia tu hey, hapa mtu anakula pesa nyingi kusikia. Siku uchunga nini yangu lakini nikaenda nikasikia. Nikasema acha nijaribu na 100. Eh nikaenda imeenda. Anafanya ndio hii farasi pata potea nikawekelea. Mwishowe nilienda bila kiatu. Unashinda sasa utachapwa kwa sababu sasa wewe kama ningeenda straight to my destiny bila kusikiza hawa venye wanasema. Na nikauliza moja ati hawa anasema ah hii hapa hata kuna mwingine amekula 2000 nikasema na hii 500 inaweza ongezeka hizo. Hiyo ndio utanganyifu. Na ndio tunaambiwa tusisikie kila kitu. Kama ningeenda straight niseme sitaki kusikia hawa hata kama wanakula mimi sio sikuwa na focus hapo. Niseme kama Yesu niko hapa wacha niende sokoni ninunue kenye na ninunua. So mimi ndio nilikaa hiyo taa mzima bila kiatu kwa sababu ya kusikia. Kuna watu wengine wameumiza ndoa kwa sababu ya kusikia. Ati unajua mimi nilienda nikasikia bwana ukasikia wapi? Kama alisikia sawa mimi anakuja kwangu acha kwenye ati unajua nasikia bwana yako anaenda mahali fulani na nimshanea tu. Na wewe ukikuja nyumbani unasema hata sitapika. Wacha tu acha kiumane. Bwana anakuja vizuri kwa sababu ulisikia haukuchunga masikio yako. Bwana anakuja kwa wapi chakula? Kula mahali ulikuwa. Wapi? Mahali nilisikia. Si ati hata uliona nilisikia. Lakini kwa sababu wewe ulitega masikio yako, wewe ukaitwa mahali fulani. Ukasikiza mambo ya uongo, ikaharibu ndoa yako, ikaharibu boma yako, ikaharibu watoto wako. Ikaharibu mambo yako, ikaharibu mahusiano. So ni vizuri sana we need to know ya kwamba lazima tuache, tufunge huo mwanya wa kusikiza mambo ambayo hayana msingi. Ni hata akiingia you need to know how to divert ama to silence them. Lazima usimame hata kana kombo utaenda hasara. Wewe simame. Wewe enda hasara. Sio kwamba nimeenda lakini nimesikia kwamba I need to follow. Kuna watu wengine wanafanyaga wengine ni kulia tu. Mungu amekupatia jawabu na amekupatia mandate. Amekupatia labda umeonekana wewe ukue manager. Amekupatia labda usimamie kitu fulani. Wewe ni mkubwa fulani. Lakini kazi yako ni kusikiza mambo uharibie wengine. You need to stop that. Kuna watu wameharibu kabisa. Wamekuwa kama Rebecca. Ukiangalia katika Genesis 27, let us go there because we need to know and to guard our ears. Tuangalie Genesis ama Mwanzo
Mwanzo 27 tuone inasema namna gani, maana neno la Mungu limekuja litusaidie na tuelewe, tujihoji, tujue. 27 verse 5 inasema hivi: Now Rebecca was listening when Isaac spoke to Esau, his son, and Esau went to the field to hunt game to bring it. Hii ni haja ambayo tunaijua sana. And Biblia inasema ya kwamba now Rebecca was listening. Usikuwe mtu wa kwenda kusikiza hadithi ambayo sio zako, conversation ambayo sio yako, maana kuna watu wengine sio kupenda kwao ni kujiingiza kwa kusikia mambo ambayo sio yao. Because Isaac hapa Biblia inasema kwamba aliita vijana wake wawili, Jacob and Esau. Na alipowaita akawakaisha chini. Sasa mama yao akamwambia hebu tupe nafasi. Kuna watu wengine wanakuja ukimwambia hebu tu excuse, kazi yao ni kujifanya wameenda na anarudi. Na anabakisha tu kamwanya na anaweka masikio hapo. Asikiage tu mshen ili achukue kitu ya kwenda kuharibia mwingine. Na ile hali yako kanisani, because Rebecca hapa ni mama wa kanisa. Ni mama ambaye anaheshimika. Ni wa praise and worship. Labda ni mama wa mama makubwa kabisa. Lakini hakufunga masikio yake kusikia mambo ambayo sio yake. Na hapo ndio tumefika. Akasikia kwenda kugeuza mambo. Akamwambia nimesikia sasa. Kusikia. Akaita Jacob. Akamwambia nimesikia baba yako anataka kufanya nini? So tufanya hivi. Wewe panga. Hiyo ni maandiko ambaye tunaielewa sana. Kwa sababu ya kusikia akageuzia mwingine. Na watu wa kusikia mambo wanatakaka sana sana. Hata anaweza enda gharama. Biblia ukisoma sana utaona Rebecca ilifika mahali paka huyu anamwambia sina, anamwambia goja kidogo. Watu wakusikia kuharibu. Tunasema ya kwamba tuwazimamishe, tuwache. Kama wewe unataka tu kusikiza vitu uende uharibia mtu mwingine, wacha. Haitakusaidia, haitakufaidi. Need to change. Kuna watu kabisa hata anaweza kuja na hakuna kitu anakuja kukuweka asubuhi kukuambia. Anataka tu asikie mambo, akudraw mambo yako, apelekee mambo mengine. And that's why unakuta kanisa watu wanapigana. Unakuta vikundi watu wanapigana sio kwa sababu nyingine. Kuna mtu alijifanya tu masikio yangu ni ya kusikia, kutega. Akajifanya Rebecca. Baadaye ana shughuli zake, anakuja kusikiza. Biblia inasema kwamba na akasikiza ili abadilishie mambo mengine. Ili abadilishie baraka ya mwingine. Kuna watu wamesikiza mambo akuharibia 2022. Lakini nataka kuambia you need to stand up and raise and silence those negatives ambazo zimenenwa kijume juu ya maisha yako. Lazima usimame na useme hapana. Kile ambacho labda kimeko kwako kuna mtu alisikiza. So you need to know, kama wewe ni mtu wa kusikiza mambo ambayo ya kwenda kuharibu wengine, wacha. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu haya mambo ndio ametuharibu kama Wakristo. Ndio ametuharibu kama biashara. Ndio ametuharibu. Ati nasikia fulani hata hiyo biashara, nasikia fulani, nasikiaga. Wacha mambo ambayo haikuhusu, wacha. Wacha kwenda kufumunulia ati unaona nasikiaga hata huyo mtoto afanani ule mambo ambayo unaenda kuharibu. Ati niliambiagwa siku nyingine nilitembea kwa ulikuwa unaenda shughuli zako. Sasa ulienda kuuliza vitu zingine, unaenda kusikiza nini? Kama shughuli haikusaidii, wacha nazo. Maana zitakuja kukuadhiri, zitakuja kukuharibu. Zitakuja kuharibu mpaka kazi, unaona ni kazi ilikuwa kubwa imeharibika kwa sababu ya kusikiza. Mambo ambayo labda ingekuwa ikusaidie. Wewe unajiweka hapo unasema hapana. Ndio nimesema ya kwamba kuna watu kazi yao ni kusikia na wanataka kusikia. Na wako kanisani. So ni unidi kama uko na tabia kama hiyo. Bwana asifiwe sana. You need to change. Na Bwana akusaidie. Kwa sababu wengine pia hata wanataka hata aende gharama kama Rebecca. Praise God. Alimwambia heri ni chinje. Heri ni kusaidia hata kupika. Watu wakusikia wabadilishe kwa sababu wanataka tu mambo yako yaharibike. Alikuwa anataka kuharibia Esau. Hao watu ambao wanataka kusikiza mambo ambao ni negative, ambao unasema you need to silence mambo ambaye lazima useme hapana, mimi sitaki kusikia hiyo. Mimi sitaki mambo. Kuna mambo ambao you need to change. You need to kujua kwamba wacha ni ya silence. Kama video Yesu alisema niko hapa.
atakana kwamba yamesemwa. Kuna mtu maisha yake sio vile ambavyo yako, ni kwa sababu alisikia na kufafanulia na akajua. Lakini wakati unajua your assignment with God, no wonder what they will say. Utakuwa ukiwaambia no, najua kwenye nimetoka na najua kwenye nimeenda, ninajua kwenye ninafanya, najua kwenye ninafanya. Hapana, unajua saa hii wewe ulimadi, ninajua I'm serving. Si umesafu miaka mingi na ninajua. Sasa kusikiza hivyo, tunakuwa watu wa imani kwa kuona mambo ambayo hayako kana kwamba yako. Hata kama unachikia namna gani, wewe si mama with Romans 4 verse 17 ambayo inasema ya kwamba Mungu, na ndiposa Ibrahimu aliitwa baba wa mataifa. Kwa nini? Licha hata kana kwamba hakuwa na mtoto, hakutaka masikio yake yasikie mambo ati unaitwa baba ya taifa na unaga hata mtoto. Kuna watu wamemalizwa kwa sababu ya kusikiza, lakini kwa sababu ya imani anajua mambo yangu. Kuna imani itakuwa deteriorate, itakuwa diluted nikisikiza mambo. Kuna watu ambao walifanya mambo makubwa kwa Biblia, lakini kwa sababu ya kusikia na wakaamua ati nimesikiza, wakaumia. Bwana asifiwe sana. Tuangalie kwa Biblia na tuone mfano mzuri ya kwamba tusipo silence, tusipo wacha, kuna mambo ambayo tunaweza fanya ya kuwe ni ya kutuadhiri katika maisha. Bwana asifiwe sana. Let us go to First King. Tuone ya kwamba First King, tuone mfano wa mtu ambaye alisikia na Mungu alikuwa amemtumia sana, ambaye tunamuita Elijah. Elijah alikuwa ni mtu ambaye Mungu alimtumia sana, na ni hadithi mrefu naweza kukata kwa sababu ya muda. First King 19 verse 1 inasema ya kwamba Elijah alifanya, ukiangalia nyuma, alikuwa amefanya mambo makubwa sana. Na yeye alitabiri kwa sababu watu walikuwa wamefanya dhambi, mvua ikasimama for about 3.5 years. Na akakuja akaitana, ni hadithi ambayo tunaielewa. Akakuja paka wakaita miungu ya Baali nini, paka 400 false prophet. Akasema wote washikwe na wakauawa. Akafanya mambo makubwa, akaenda paka kwa mahali alikuwa anaenda kwa mke wa Sabathe, na akafanya paka akafufua mtoto katika hiyo boma. Akafanya mambo makubwa, he was a great person. Lakini Biblia inasema ya kwamba na akasikia ya kwamba Jezebel anamtafuta amuue. Lakini yeye hakukuwa na ile ukakamavu wa kufanya nini? Wa kusilence kama vile Yesu alisema, kwa sababu alikuwa na power. Mtu ambaye alikuwa anaita moto inatoka juu mbinguni inakuja. So some things tukisipo deal na kusikia, tutaangamia na tutaingia katika hali kama hii. Atakana kwamba tunasafu kabisa, atakana kwamba we are a great praise and worship, atakana kwamba we are a great whatever, lazima unachunga kakitu kadogo. Ndio tunasema kwamba tushikiwe wabweha wadogo. Kakitu kadogo kalimuangusha mtu ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, mtu ambaye alifanya mambo makubwa, akaua 400 false prophet, wanabii wa uongo akawaua. Lakini Jezebel ambaye kabisa alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa ni mke wa Ahab, akatumana kwa sababu yako anampenda Mungu, hakuwa anajua Mungu, akatumana akasema ya kwamba nataka tuende tushike Elijah tumuue. So akaletewa hiyo ripoti, ikafanya apotee mbio, na akaenda akakaa chini kwa mti akasema nataka kukufa. Mambo zingine lazima unawacha kusikiza, unataangalia Mungu amenitoa wapi. Kama Mungu amenifanyia hii, I have the testimony. So hiyo mambo ambayo wanasema mimi sijui. Kama Mungu mimi amenitoa 2021, 2022 bado atanipa kibali, ameniweka uhai, amenisaidia. Na unaendelea kujua kwa sababu unajua kwamba wataushinda, watawashinda kwa ushuhuda wao. So ushuhuda huo ilifika wakati ambapo Elijah alishinda akasahau na akapotea akakaa chini. Paka Mungu akamwambia amka ule na unywe, kwa sababu alishindwa, huyu ni mimi nimetumana ama ni yeye? Si mimi nimefanyia haya mambo makubwa. Kuna mambo zingine tutaumia kwa sababu ya ignorance.
Tukifunguria mwanya na nafasi mwanya wa kusikiza mambo mabaya, shetani naye atapata mwanya kutumaliza. So we need to understand ya kwamba Mungu ametupa mandate ya kufanya kazi yake. Ametupa nguvu, ametupa hata ukienda crusade mmesema twende na huko na sawa unasema he hiyo kijiji mtaenda na ndio hawa sijua hapana wenye walifanywa ni hawa. Ninyi endeni na nguvu. Jueni tu amesema lakini mtakuwa rada. Hapana hapo alipeleka crusade wakaiba speaker na nini mnaogopa? Hapana, enda hapo kwa na ujasiri, sio hizi ni za hawa. Labda kuna vile. So unasimama anajua kwamba there is something, kuna kitu sitasikiza. Nita silence this one. Kama nimemaliza 400, kama tumekaa 3.5 years without rain, kama nimeitisha moto kutoka juu mbinguni na nimekuwa nikiwa moko for all those time atia kwamba muite labda Mungu yenu amerara na nikakuja nikakuita ukanini. So hata yeye hakuna mahali atanipeleka. So hapo ndio tunafikishwa kwa sababu ya kusikiza mambo ambaye yanatumaliza. We need to understand and rise up. Na tuseme ya kwamba this year kuna mambo ambayo nimejikunja miaka mingi. Unakaa kama ile karatasi ya nylon ikionyeshwa moto inajikunja. Lazima ujue hapana, I'll be strong. Kwa sababu ya Mungu, kwa sababu yule ambaye hako upande wangu, washa kusikia, ati nimesikia, simama. Na liposa ya Risha aliambia Gehazi, angalia wale ambao wako upande wangu, wetu, ni wengi. Aliposikia ndio kadijaza, hata ya alikuwa watu wa Max apote, amuachanishe. Kuna watu juu ya kusikia tu, atakuacha na shida. Atarudi aseme na wewe unakuwa wa nguvu. Si ati wa nguvu kwa sababu wewe utakai kusikia mambo zingine. Wengine wakipotea wewe utapotea. Wengine wakishindwa wewe utashindwa. Wengine wakisema ati nasikia, wewe utasimama hapo na unaendelea kwa sababu kuna ukakamavu, utataka kusikia ya mbinguni. Utataka kusikia ambayo imeandikwa. Utataka kusikia mafunzo. Utataka kusikia mambo ile ambacho inafunzwa na pastor wako ama bishop wako ama mtumishi wako ambao Mungu amempatia kupea neno. Utakaa chini kusikiza. Na utasikiza sio mambo yote, utasikiza mambo ambaye yako katika Biblia. Ale yako katika msingi kwa sababu Biblia hiyo tu ndio utaanza kusikiza na ufurahie. Wengine wanapenda magazine, sawa, magazine sawa. Wengine wanapenda gazeti. Kila wakati hata hakuna kitu kingine anaweza kimbilia ni gazeti. Lakini gazeti asubuhi inakuwa na habari moto moto, masaa zingine inakuwa off. Lakini Biblia ama neno la Mungu kila wakati ni new. Hata tukisoma mahali fulani sema John, Mungu analeta impartation ama revelation kwa hiyo neno. Linasomwa kila wakati lakini linakuwa powerful. Lakini mtu anasema huyu anatuhubiria 316 sinajielewa. Sikiza, kuna revelation ya Mungu, hiyo si gazeti. You need to understand that. Na ukijiambia hivyo utakuwa kila wakati unasikiza, unasema hata kama ilisomwa Mungu atailete in another version. Na Mungu ataileta katika mambo makubwa. Na liposa aliweka, gazeti zinakuja kila kitu, zinaisha. Asubuhi zinakuanza kufunga nyama na kuwasha moto. Lakini wakati neno la Mungu liko, aliliweka hapo. Anasema heri mambo yote ishe, lakini neno lake likue. Na liposa Mungu anataka kila wakati tunasikiza neno lake. Tunajipa nafasi kama saa hii rancha wa unasikiza. Kwa sababu Mungu anataka akunenee na akuunde, akubadilishe. Wewe ambao labda ulikuwa na roho kama ya Rebeka, ya kusikiza mambo ya wengine unaharibu, unawacha. Unaweza kuambia Mungu nisaidie, niinue, nikomboe sasa. Si mimi naenda kusikiza hadithi za watu wa kwaya na mimi nakuja na haribu. Unakuta mtu amedharauliwa bure na ni mdada mmoja alienda kusikiza mambo ya uongo, unaleta kanisani, unaleta kwa mgawanyiko, unaenda kwa group. Unaleta katika business ya mtu atiapana nilisikia hata hii maziwa yako, nilisikia, uliona wapi? Mimi hata hiyo gari yake naionaga kabisa kabisa akiweka maji. Sasa watu wote wanakataa kuchukua maziwa yako na ni mtu mmoja ulisikia tu. So kwa sababu alienda kusikiza mambo mabaya. Huyo hata nyama anaenda kuchukua hii, hata mnafikiria hata hizo. Na wewe umejitolea kabisa kusikiza, imeharibu watu wengi, imeharibu biashara. Mimi niliona na kabisa unaendaka mogotio na wanakuona kabisa. Lakini mwingine anasema nilisikia. You need to silence them. Na kwa sababu na wewe anasikia nataka kukuharibia. Mimi hata hiyo sio nyama kabisa. Mimi niliona kabisa ni pundamilia. So anaharibu biashara ya mtu because ya kusikia tu. Na ile hali ukiangalia ni Mkristo. Anabeba Biblia kabisa. Lakini ndani mwake amejifunza kutochunga masikio. Kazi yako ni kusikia everything. Kazi yake ni kunini? Anataka. So ni vizuri tukikuwa watu wa kujirinda. Kulinda masikio yetu isisikie kila kitu. Tulinde masikio yetu isisikie kila mahakitu. Tutakuwa watu wa bora, watu wa imani.
watu wenye nguvu. Hata tunaposema kitu watu watafurahia kukuja kusikiza kwa sababu anasikia unasoma kutoka kwa neno. Only word unasema. Kile kitu ambao unasikia huko unasema hapana kama akiendabatani na neno la Mungu hata kama kinanifaidi namna gani. Sitafuata hiyo. Na tutakuwa watu wa kubarikiwa. Tutakuwa watu wenye baraka. Tutakuwa watu wenye ushindi na tutaziba. Tutaziba. Biblia inasema katika Ecclesiastes 10 verse 8 ama Mhubiri 10 inasema kwamba ukiziba ama who digs a pit, yule ambaye anachimba shimo ataingia mwenyewe na nyoka ndiye ataingia kuume. Wakati unawachilia masikio yako unaichimbia shimo na nyoka ataingia na wewe ndiye atakuuma. So wacha kuwafungulia tu shetani ati anakuwekea mambo yote. Atikia muda kitoka hivi unajua muda kijua kabisa wewe unataka kusikiza kila hadithi. Atakuja anakuja hata anaweza kuja na mkate tu. Ah si upike chai kabla hiyo chai ive. Ile mambo utaambiwa utakuwa umeshushika moyo. Lakini kama unamwambia hauko na ujia kama dada fulani ama ndugu fulani ni kwa kuniharibu masikio sitasikiza, utamwambia siko. Kuna wakati mwingine unakuta mtu kabisa amekwambia amekuja lakini unasema huyu hadithi yake hakuna kitu ananiambia. Unaingia nani unaweka kifuri ikuja nakuta huko na anaweza kuja na analazimisha kwa sababu anakutaka kupe mambo ambayo ni ya kuharibia ndoa, kukuharibia mambo ya kanisa, kuharibia uhusiano wako na watu wengine. So you will need to be very sober and diligent. Wakati unachunga masikio, wakati unasikiza kila mambo, wakati unasikia mambo ya mtu anasema, wewe kuwa makini. Jifunze wacha vile ambavyo tumeangalia, Mungu ametusaidia this week about taking care of our ears. Tujia kwamba Mungu ana jambo mzuri anataka kutufanyia. In the beginning of this year, kuna mambo Mungu anataka. This is the year of erection. Mungu anataka tusikize mambo, anataka tumsikize yeye. Kwa sababu mambo yote yako kwake, yako katika mikononi mwake, anatujua. So wacha kusikiza, hata mambo yote inaenda inaharibika juu ya hearsay. Baya. Fujo ikikuja juu ya hearsay. Lakini unapoambia mtu ambia hapana, hakuna mwaka itakuwa peaceful kama this year. Hakuna. So una proclaim mambo mazuri, una silence. Kama kuna kamoto una silent. Mambo yakikuwa you work as a fire extinguisher. Una silence, mimi sitasikia. Paka mtu akasema ule lazima ujichunge ukimwambia mambo, waezi kuchukua mambo yote tu. Lazima uchague mambo ambayo utamwambia. Naye pia anasema lazima nichague mambo ambayo ndasikiza. Sio mambo yote itakuja nisikie tu. Hata nikisikia zingine ni sawa, yes, nasema hallelujah. Ingine ikiwa ni mbaya, I will silence them. Nitaziita boeha. Nitasema hapana, hata kama ni savvy, these are foxes. Na unasiambia na zinasikia. Kwa sababu wakati ambapo Herode aliambiwa amuende mwambie, aliona kweli wewe anajua assignment. Wakati unajua assignment yako na Mungu na mkakubaliana, Yakoba, I need to change, I need to walk with you this 2022. Utaanza kusema Mungu wacha mambo zingine sitasikiza. I will take care of my ears. Sio kila mahali unaenda kusikiza. Kama nimekuwa Rebecca, Mungu nisaidie nimebadilika. Kama nimekuwa Elijah, nimefanya kazi vizuri lakini kwa kitu kadogo kanafanya upotee kanisa, kanafanya utupotee kwenyu, kanafanya upotee kwa bwana yako. Na nika kitu ulisikia tu hata hukuhudhuria, hata hukuambiwa. Wakienda kufuata unakuja na aibu. Hapana, unajua ni venye na mama nani aliniambia, mimi nikaona tu afadhali nikuje. Na nika kitu ulisikia. Bwana yeye kuja kazi na akona nyama, anaingia kwa nyumba anakuta nyumba ni kama ndio anakomboa. Kila kitu ulibeba. Sasa tena ni vitu tena muanza kupanga kurudisha. Alikiingia nikaa anaweza fikiria ai kwa nimekosea kwangu. Na wewe uliambiwa kwa kitu na yeye kwa sababu ya mahasira wewe ni wakuambiwa kila kitu, unaenda rokomboa gari kaha for hire, unaweka vile vitu. Mtu aikuja tu na haleluya ati haleluya anasikia yako kwa wake, anashindwa huku ni kwangu ama ni kwa wenyewe. Na ni mama alifanya hivyo juu ya kusikia. So we need to take care of our ears so that we may walk according to what God wants us to. Sasa Mungu anataka watu wakuwe na imani. Hata ukisikia unanyamaza tu unasema ya kwamba yeye atatimikania. Yeye najua kwamba ananijua. He's my redeemer. Na najua kwamba mambo zingine ni za uongo za kuja kudistract. Kudistract maisha yetu, kudistract our vision, kudistract our mind.
could distract our children. So we need to stand firm. Na unaposimama na ujasiri, Biblia inasema ya kwamba James 4 verse 7, resist the devil and he will flee from you. So wakati unakataa kusikiza mambo zingine, atapotea, ataona wewe, you don't entertain idolaters. You don't entertain item awards. You don't entertain vitu ambao azikusaidi. You don't entertain. Better you lose a friend kuliko ukue na friend ambao kabisa amekusaidia umeshiba, lakini hapo utakuwa moyo tumbo imeshiba lakini moyo umekonda, moyo uko na kuwashia koo. Ile mambo amekupatia umekonda kabisa, tumbo tu ndio imejaa. So ni vibaya sana ati tumechinja, lakini mambo ambao umewekwa unasikia tu, acha ufike nyumbani umalize mume wako, umalize mke wako, kwa sababu ya mambo ya fitina. Na amekuja tu kwa sababu amefurahia mnakaa vizuri, lakini anajua kwamba utasikia, because imani ni huja kwa kusikia. Anajua akikupatia usikie utaenda, lakini akisikiza anaona hapana, huyu hata ana shughuli, anaweza sikia lakini ana silent. Hata zingine hata kama utakumwambia stop, unaenda tu unamwambia sawa tu, aikuja nafuata. Usikue kama ile hadithi tulikuwa tunaambiwa, wakoma mtu anaenda ana ile ya kakasungura ati bibi ana mtu anaenda anapiga drum na anaambia mwingine, hebu sikia venye bibi yangu, utasikia jioni venye nitampiga, usikize tu. Anapiga yeye nduru na anapiga drum, na huyu anasema ah, na ni kweli, kumbe ndio mwanaume anapiga respect na huyo, kwa sababu wangu sipigagi na nimesikia venye amemtanga, na wewe unaenda unapiga, kumbe ukikuja kugundua ni drum alikuwa anapiga, utakuwa umeumiza kwako, umeharibu kwako. So God wants us to take care of our ears. Kile ambacho tunajua tunafurahia na tunakuwa watu wa nguvu, wenye baraka, wenye ushindi. Hata ukitembea unasema kweli huyu mtu ameundwa, huyu mtu amebadilishwa ndani nje. Hata ukimwambia kitu hakuna kitu atageuka. Hata ukimwambia nini, huyu anajijua, anajielewa. Na tukifanya hivyo tutakuwa Kristo wenye baraka, tutakuwa wanaume wenye ushindi katika boma zetu, tutakuwa wanaume wa mama wenye baraka. Hata unapoimba familia ambayo imejaa wana Kristo, ambayo isikii kila kitu inamtukuza Kristo, tutaenda mbali. Tutakuwa watu wa kubadilisha paka taifa, kwa sababu mambo ya hias ndio inasema, huyu aliniambia huyu anakudharau, alikuambia wapi? You need to stand. Na una silent. Hata ukikuja unaitanisha wawili, wewe uliniambia na sikukuwa namwambia umwambie. No. Mimi sitakai kusikia mambo ambayo ni. Utakuta mwingine akisema nisamehe kwa sababu alikuwa anataka mpigane na ule ama mkosane na huyo ama uache kanisa, ukose udharau pastor wako ama bishop wako kwa sababu ulisikia tu. Na ni mambo ambayo ni ya hiasa, wengine walipita huko kwa sababu ya idolaters, wewe na wewe ukapita hapo. You need to do something. You need to know yourself. You need to unaji exercise na kusikiza maneno ya Mungu, kusikiza kama ni meetings zinakuja kwa wewe kuja. Sometimes shetani anaweza kuja wakati uko idola unasikiza tu kwa sababu, lakini kama Rebecca angekuwa jikoni anapika anafanya kazi yake anafua nguo, hangekaa hapo asikize mambo ya kwenda kuharibu mambo ya Esau. So we need to understand and we need to know that Mungu ni mwaminifu na Mungu ni mwema, anatujua na anaamini kwamba ametupanga hii mwaka ya kwamba once we take care of our ears, he will take care of ourselves. Kila mahali, kazi yetu, ndoa zetu, our career, Mungu atazi take care. As we purpose to change, as we purpose kuangalia yale mambo ambayo ametufunza. Kwa sababu ametufunza ili tujue, because knowledge is power. Once we have the knowledge, because Hosea 4:6 inasema kwamba watu wangu hupotea kukosa maarifa. Tunapokosa maarifa, ndiposa tunasikiza kila kitu. Ndiposa tunakosa kuguide. Ndiposa tunafanya. Na hayo tunapoziba hiyo mwanya, devil will not see us. Tutaanza kusema ya kwamba sisi ni zaidi ya washindi kupitia Kristo atutiaye nguvu. Na napenda kushukuru kwa sababu ya muda wako. Na kushukuru kwa sababu umepata hiyo nafasi yako ya kunisikiza mchana wa leo. Wacha Mungu akubariki. Wacha Mungu akuonekanie unapo purpose kulinda kile ambacho unasikiza, kulinda kile ambacho unaona, kile ambacho unaambiwa, kile ambacho unasikiza wewe, unakosa, unakichunga sana. Kama sio kitu ambacho ni yako, wewe wacha, kwa sababu kingine kitakuharibu. Kingine haikuwa ni yako. Rebecca alikuwa mzuri sana, lakini kile ambacho alisikia ndio nimchochea. Akaingiwa na hiyo kitu ya kusikia, hapana, wacha nibadilishe hii mambo. So wacha kusikiza kila kitu, wacha kuambiwa kila kitu, wacha kuamini kila kitu. Amini neno. Na unapoamini neno, utakuwa mtu wa
kusonga mbele na utabarikiwa. Muwe na wakati mwema, muwe na adhuri njene enye baraka, wacha Mungu awaonekanie na wakute katika mahitaji yenu yote. In Jesus' mighty name, shalom. God bless you. Thank you.